Si nilivalipa vizuri. Kwa nini hamkumaliza kazi hizo? Hizo maswali utakuuliza nikimaliza. Hebu sikiza, hizi report zote utakuwa unapata from huyo. Unasikia? Ah! It's not my favorite brother-in-law, Kenya. Kabe, itakuwaje? Yaani kurinua paka akili. Unajua akili inakuwaga nywele. Ulipeleka wapi nywele? Nimejifanya mnajua kazi na hakuna kitu mlifanya ya maana. Mnaenda kuua mtu. Nilikuwa nimeambiwa muue mtu. Ilikuwa kutisha peke yake. Sasa ona. Hii ni kejea nani unaishi sasa hivi? Unajilisha. Wewe usiniambie wewe. Mimi najilisha ni mimi wewe. Wewe usiniambie unajilisha si hii nyumba si ni ya mamako. Stella hii nyumba si ni ya mamako. Si umekukia kama mwanaume kwa hii keja. Alafu unataka kukaa hapa hivi uniambie oh, usitoke. Sijui toka kwa mamako hata Yesu alitoka kwao akiwa 33. Mimi usiniletee.